Kutoka Mamtoni hadi Tanzania, Lifetime Store wanakuletea huduma ya usafirishaji bidhaa na mizigo mbalimbali kwa haraka, usalama na ufanisi. Ukiwa Mamtoni, yani Ulaya, unaweza kusafirisha mizigo yako kwa ndugu, jamaa na marafiki. Ukiwa na Lifetime Store watakusafirishia kuja Tanzania na kufikisha mpaka mlangoni kwako. Kusafirisha na Lifetime Store kwa njia ya ndege, tunasafirisha kuanzia kilogramu 1. Kwa njia ya meli tunasafirisha kuanzia robo hadi full container. Wasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo chini kwenye video. Tunasema epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store, wadhamini wetu wa Odessa Electrical Installation. Lifetime Store. Nikwambie hizi washing machine zipo kampuni mbalimbali, na sisi kama Odessa Electrical Installation kazi yetu ni kusupply ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, nikimaanisha mikoani. Kwa hiyo kama unahitaji kununua washing machine, basi ni kwa gharama nafuu mno sana. Wasiliana na Odessa Electrical Installation ili uweze kujipatia washing machine kwa gharama nafuu sana. Kumbuka kuna ambazo zinafanya dry, nikimaanisha ile process nzima ya ukaushaji nguo. Okay, nimepata simu nyingi sana, na tatizo hili limekuta sana kwenye washing machine, hususan kwenye Hisense washing machine. Ili tatizo bwana ni F01 error code. Sasa kuna baadhi ya wateja wamenipigia simu, bwana, nimewasha mashine yangu ya kufulia, nimeseti program zangu vizuri, nimeweka na nguo, sabuni, kila kitu, lakini nikitaka kuseti program yangu mashine ifue, inaniandikia F01 error code. Yani hiyo ni error code. Sasa inatoka vipi, au ni kwa nini huwa inatokea tatizo kama hilo? Mara nyingi sana nikwambie inatokea sana kwenye hizi Hisense wash machine. Sijajua baadhi ya makampuni mengine, labda nifanye research, lakini kesi hizo nimezipata sana kwa ambao wana mashine ya kufulia ya Hisense, ndio wanakutana na changamoto kama hizo. Okay, nikasema sawa, nitaandaa kipindi kwa ajili yenu, na leo nisikilize vizuri. Hii F01 ni error code, inaondoka kabisa, ni tatizo dogo sana. Sasa ukikutana na tatizo la namna hiyo, basi cha kufanya kwanza, hakikisha kama umeweka nguo zako kwenye mashine na umeweka sabuni, kila kitu, cha kwanza kabisa hakikisha mlango wako wa mashine ya kufulia umefunga vizuri, na kama haujafunga vizuri basi ufungue afu then funga tena vizuri. Baada ya hapo sasa, kama hilo tatizo linaendelea hivyo hivyo, ukitaka kustart mashine ianze kufua, umesha seti program zako, linatokea hiyo F10 code, basi utaenda kwenye program yako, utaipause mashine yako, afu utaistart. Ukishaistart utapower off mashine yako, afu utaiwasha mashine yako. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kabla sasa ya kufanya hivyo, baada ya kujihakikishia mlango umefunga vizuri, basi cha kufanya, pause mashine yako afu restart, au izime mashine yako, power off afu iwashe tena. Baada ya kujihakikishia mlango wako uko vizuri, basi ile error code ya F01 error code, basi tatizo hilo linaondoka vizuri, basi hutaweza kulikuta tatizo hilo. Ina maana tatizo hili linatokea kwamba sometime kama hujafunga mashine mlango wako vizuri, huwa inatokea kitu cha namna hiyo. Lakini pia kuna wakati unakuwa mlango wako umefunga vizuri na nguo zako zipo, wataka kustart mashine na kuletea hiyo error code ya F01 error code. Sasa cha kufanya, kama mlango umejihakikishia umefunga kila kitu vizuri, basi wewe nirudi pale kwenye pause afu start, au izime mashine yako afu iwashe.
afu urestart kufua, ile error code inaondoka. Kwa hiyo ni kitu sana rahisi sana. Okay, na pia changamoto nyingine nimeipokea kwa wateja wangu ambao wanatumia kampuni hii ya Hisense washing machine na pia kampuni nyingine pia. Mwingine anakuambia hasa hususani kwenye hizi automatic front load washing machine. Mwingine anakuambia nataka kuanza kufua lakini maji yanatoka kidogo sana, sielewi tatizo ni nini. Sasa nikwambie, ukikutana na tatizo hili kwamba pale umeshaweka nguo zako na sabuni zako, umesha set program ya washing machine yako, imeanza kufua lakini maji yanao drop kwenye nguo, maji yanakuja machache sana, tofauti labda maybe na awali. Sasa cha kufanya ni kuangalia vitu hivi ambavyo nawaambia siku hii ya leo. Okay, cha kwanza kabisa, angalia pressure yako ya maji. Kama una connect kwenye maji ambayo yanaingia kwenye mashine yako moja kwa moja labda kwenye idara ya maji, basi angalia, je, hiyo pressure ambayo inaingiza maji kwenye mashine, hiyo pressure ni kubwa au la? Na kama ni pressure ni ndogo, basi ujue hilo ndo tatizo. Na tatizo lake ni vipi? Ni inahitaji pressure kubwa, kwa sababu pindi mashine inapokuwa inafua inahitaji maji ya kutosha ili kufanya mchakato mzima ya ufuaji. Sasa itakuwa ni tabu sana pale ambapo mashine inahitaji maji na maji ambayo yanavuta kuingia kwenye mashine ni machache, basi lazima hilo tatizo liwepo. Kwa hiyo hakikisha kwamba power ya maji yako ambayo yanaingia kwenye mashine ni pressure ya kutosha. Kama ni pressure ya kutosha, basi tatizo hilo ndo umelisolve kidesign hiyo. Lakini kitu kingine, mwingine anakuambia pressure, mimi mfano pressure ya kuingiza maji kwenye washing machine na connect kwenye tenki. Na maana kama mtu anatumia tenki, ni uongo sana kusema pressure ni ndogo, labda kwa case kama wa idara ya maji. Maana sometimes kuna changamoto kama mnavyojua tena nchi yetu, kuna muda wakati mwingine maji yanapungua, yanaongezeka. Lakini kwa mtu ambaye anatumia tenki, hizi sim tenki, basi tatizo hilo la kusema maji yanaingia kwenye mashine yana drop kidogo, kwa upande wa kule sim tank, mimi nasema huko ni uongo. Kivipi? Cha kufanya, utahakikisha zile filter, nikimaanisha vile vitundu, kwa sababu kuna vitundu ambavyo vipo, kuangalia nyuma ya mashine yako, kuna vitundu ambavyo vinaingiza maji kuingia kwenye nguo ili zifuliwe. Sasa kwenye vile vitundu kuna kuaga na filter. Yani kama chujio. Sasa ile chujio, labda maji yanayoingia kwenye mashine labda huenda labda kuna zile particle ndogo ndogo labda chafu zinakuwa zinanasa kwenye zile filter. Kwa hiyo pindi unapokuwa unatumia mashine yako kwa muda mrefu sana, kwa hiyo vile viuchafu vinakuwa vinagana kwenye zile filter. Sasa vikiwa vingi, ina maana maji yako yanakuwa yanaingia kwa tabu mno. Kwa hiyo nini cha kufanya? Unaweza kumuita fundi akafungua nyuma ya mashine yako kwenye zile filter, akasafisha vizuri. Baada ya kusafisha, anaweza kurudishia pale pale na kuruhusu pressure yako kuset program ufue, basi pressure hiyo ya maji itakuwa iko pale pale. Hiyo utakuwa umeondoa zile particle, vile viuchafu ambavyo vimenasa kwenye zile filter, utakuwa umezisafisha na kuviondoa, unarudishia pale pale. Unaweza hata kama unaona mlolongo tabu sana kumuita fundi, hata wewe mwenyewe unaweza kufanya hicho kitu. Unatoa labda unachukua price, unafungua vile vimpila, unavifungua. Kuna kidude ambacho kiko kwa ndani. Sasa ile kama una price, unaweza kuibana kile kidude ukakivuta. Kile kidude ukikivuta ndio kuna zile filter kama chujio. Sasa unachukua brush, labda unasugua, unasuza vizuri kwenye maji masafi, unasugua, unaondoa uchafu.
alafu and then unarudishia pale pale kwenye tundu lake. Sasa ile ndio itakuwa inaingizia maji sasa kutoka labda kwenye sim tanki au idara ya maji, ndio anakuja kuingia kwenye mashine. Kwa hiyo ule uchafu ambao umenasa kwenye zile filter, basi utakuwa umeondoa kwa design hiyo, kwa maamuzi ya wewe mwenyewe kuanza kuvisafisha. Kwa hiyo maji yatakuwa yanakuja pressure ile ya mwanzo ambayo umeikuta. Kwa hiyo maji yatakuwa yanakuja kwa wingi sana katika process nzima ya kufua.